za maji. Sasa wakati kazi yetu inaelekea ukingoni, ndugu mpenzi maji, kama unavyoona zimebaki nywele kadhaa. Ehe, lakini pia kwa mahitaji ya kuanza dreadi, kulipea dreadi, kuunga dreadi, lakini pamoja na kufumua dreadi, ndugu mpenzi maji, guji la vipaji na kufumua dreadi kwa wale ambao wanahitaji kufumua dreadi zao. Acha huyu ambaye unamuona hapa na msuka, ndugu mtazamaji, kwa mfano akihitaji kufumua atajue urefu wa namna gani gwiji la vipaji na fumua dread. Kwa hiyo yawezekana ulishawahi kusikia ya kwamba dread hazifumuki, lakini ni kuambie tu ukweli, gwiji la vipaji na fumua dread na zinarudi nywele zako kama vile awali, au zinarudi kuwa natural kabisa, nywele kabisa unachana na unabana kabisa na ukasuka mtindo mwingine ambao utahitaji. Kama umeona hapa hii ya mwisho, ndugu mtazamaji, nachukua sindano yangu, nachukua sindano, baadaye natumbukiza hapa. Kumbuka hii ni ule mkunjo ambao tuliukunja, ambao ulipita kwenye kiganja. Umeona? Haya, ndugu mtazamaji, twende moja kwa moja hii ya mwisho tunamalize. Umeona hapa nakunja, nilivyosema kwenye kiganja ni kama hivyo tunavyoona kwamba vile vyangu hivi nako nakunja. Umeona usawa huu? Alafu namalizia, umeona hapa napima viganja ili zisipishane, zifanane zote kwa kimo. Sawa ndugu mtazamaji. Hii ni style simple sana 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 sana. Kuna watu wengi wa wanaipenda, na ni style ambayo inapitisha hewa kwa haraka. Mwingine apendi style za kubanabana, kubanabana sana au complicated sana. Kwa hizi ukibana hivi unaweza kuziacha nywele zako au dread zako zinaninginia tu vizuri na bila bugza ya aina yoyote, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa wale ambao mmekuwa mkihitaji video za mafunzo, msiache kucomment ndugu mtazamaji. Lakini pia gwiji la vipaji napatikana kwa namba ya simu ya 0712648. Kwa mahitaji ya huduma zangu ndugu mtazamaji, unaweza kunipata kwa namba ya simu ya 0712648. Haya, unaona hapo hitimisho hapa. Nafasi ikibaki inabidi tuichukue, kama unavyoona ndugu mtazamaji, naichukua hapa na ibana na hili jino kuja naitumbukiza hapa ndugu mtazamaji, ili iweze ikabanika bila kufumuka tena ndugu mtazamaji. Ili zoezi natumai kwa wewe ambaye umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho umeweza kuona na kujifunza kwa namna moja au nyingine, maana kila kitu kimeonekana ndugu mtazamaji, na uzuri kila kitu unachokifanya unakiona ndugu mtazamaji. Ya namna hiyo hapa ndipo ninapomalizia ndugu mtazamaji. Okay, namaliza namna hiyo, kazi yangu imeisha ndugu mtazamaji. Kama unavyoona nadhani tumemaliza, nywele ni hizi ndugu mtazamaji, dredi ni hii na style ni hii. Hii style kama nilivyosema hapo awali, hii style inaitwa Bantu. Hii ni Bantu style ndugu mtazamaji. Kumbuka ile ya mara mwisho nazidi kuirekebisha ili kae vizuri ndugu mtazamaji. Na lengo ni kwamba mimi huwa napenda pia kuwa jaji wa kazi yangu. Pale ninapoona nimekosea huwa siaoni hasara kurudia au kurekebisha. Yote ili baadaye itoke kazi iliyo bora na vile ambavyo mtu alitaka. Na hii ni kitu ambacho nawasii watu wengi ambao tumekuwa tukiwasuka watu au tukitengeneza watu dread na nywele za aina nyingine yoyote, hata katika kazi yako ya aina yoyote ile. Uaminifu ni kitu kizuri na kufanya kazi bora kitu kizuri. Pende kazi yako kwanza wewe ili wengine pia waipende. Ndugu mtazamaji, usilipue kazi kwa sababu tu umechoka au mteja amekupa hela ndogo. Ni bora uikatae hela kuliko kufanya kazi wakati upendi. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona mpaka hapo ndugu mtazamaji nimemaliza. Nadhani ndugu mtazamaji wewe ni shuhuda, umeona inaitwa Bantu style na style yetu imeisha kwa namna hiyo, na mteja wangu amefurahi, amependeza ndugu mtazamaji, kwa sababu staili aliitaka yeye mwenyewe na aliipenda. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba hata yeye amepata alichokuwa akikitarajia au alichokuwa akihitaji ndugu mtazamaji. Hii staili inaitwa Bantu staili kama unavyoona. Na kwa staili nyingi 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 sana ndugu mtazamaji, usiache kubonyeza linki nilizokuwekea kwenye maelekezo chini ya video hii. Hapo utakuja kukutana na video za aina nyingi ndugu mtazamaji, mafunzo ya aina nyingi ndugu mtazamaji. Unamwona mteja wetu anaendelea kufurahia, anacheka, ana enjoy na staili hii ndugu mtazamaji. Kwa hiyo
Ndugu mtazamaji, ni kuambie tu kitu kimoja kwamba kwa mahitaji ya huduma zangu pia unaweza kanicheki Instagram au kanifollow Instagram kwa jina la Guji la Vipaji, Mtaji Kipaji au Guji la Vipaji Trademaster TZ. Hiyo ndio mitandao yangu ya kijamii ndugu mtazamaji, ambapo Guji la Vipaji unaweza ukanipata. Lakini pia kwa WhatsApp namba yangu ni 0712644408 ndugu mtazamaji. Na natumai umeweza kujifunza kwa namna moja au nyingine, umeweza kujifunza mawili matatu. Hivyo chochote ambacho umekiona katika video hii, naomba comment hapo chini. Usiache kucomment jamani, tu comment na tu share kwa watu wengi, ili watu wengi waweze kupata mafunzo yangu, kwa sababu hata mimi nimeamua kuwa mungwana, kwa sababu hii inafanya pia kwa upendo, lakini pia kwa kujali wale ambao watu wana ndoto nao za kuwa mafundi dread au kuwa wasusi. Ndugu mtazamaji, kwa wale ambao mnajua kulola lakini style tofauti tofauti zinawashinda, basi tuendelee kufuatilia hii channel. Hii channel sio ya kuiacha, kwa sababu mafunzo mengi bado yanakuja ndugu mtazamaji. Asante, tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Guji la Vipaji. Mpaka kufikia hapo, sina la ziada ndugu mtazamaji. Natumai utakuwa umefurahia mafunzo haya, na kama kuna tatizo lolote, basi usiache pia kudondosha comment zako hapo chini ndugu mtazamaji. Ni mimi Guji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Tukutane wakati mwingine, na Mungu awabariki sana. Asante.